Kuja hapa mami. Mama kaa katikati. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kama kuhani kwenye hii jamii. Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Mnaniuliza nini? Kai. Wewe ni nani? Mnaniuliza nini? Wewe yo. Kai. Who are you? Kai. Wewe yo. Mnaniuliza nini? Wewe yo. Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi sina jina. Una jina? Eh. Eh. Na ni nini unatesa huyu binti? Kwa nini unatesa huyu binti? Kazi yake. Eh. Masomo yake. Unaitesa? Eh. Kwa nini? Familia yake. Eh. Sina ka. Unaitesa kwa nini familia? Sina nguvu. Kwa nini unatesa familia yake? Niachilieni. Wewe ni nani? Mimi sikuambi. Eh, ulikujaje kwa? Ah. Au niambi? Ah, sikuambi. Jesus is commanding you to speak. Sikuambi. Yesu amekuamrisha useme. Kazi yake. Eh. Kazi yake. Eh. Oh. Familia yake. Eh. Familia yake. Eh. Watoto wao. Eh. Watoto wao. Eh. Ni mimi nimewashika. Umewashika na nini? Siwaachili. Eh. Siwaachili. Eh. Eh. Wewe ni nani? Mimi. Umewashika kwa nini? Sina. Kwa nini umewashika? Eh. Eh. Hawaendi bali. Eh. Hawabaliki. Eh. Eh. Omothe ni ukoma rekia. Omothe ni ukoma rekia. Siwaachili. Utawaachilia. Kwa jina la Yesu. Siwaachili. You will. Eh. Utawaachilia. Hapana. Utawaachilia. Hawatabalikiwa. Yesu amewakomboa. Walikuwa wabalikiwe. Eh. Walikuwa waende bali. Eh. Kaa yeye alitoka kazi. Eh. Sababu mimi sitaki abalikiwe. Eh. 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 Staki. Eh. Staki abalikiwa. Eh. Unaona brother yake? Eh. Huyu wako hapa. Eh. Angekuwa gabali. Eh. Ako na license. Eh. Lakini mimi simwachili. Umwachili? Eh. Eh. Ameenda driving. Eh. Lakini simwachili. Eh. Wewe ndio umezuia afanye kazi. Eh. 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 Wote siwaachili. Eh. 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 Gai, huku kuna moto. Uachili? Huku kuna moto. Yes. Ay. Utaachilia hii familia? Wewe, ulizuia kazi yake na nini? Eh. Ulifanya nini? Unaona huwa ana faint. Eh. Bila reason. Eh. Eh. Nani amesababisha hiyo? Gai. Nani amesababisha? Eh. Nani amesababisha kufaint? Eh. Eh. Neighbor yake. Neighbor yake ni nani? Yeah. Neighbor ni nani? Yeah, wewe neighbor ni nani? Neighbor ni nani? Eh? Kira. Eh. Neighbor ni nani? Auntie yake. Anaitwa nani? Sina. Anaitwa nani? Gai. Simuniachilie. Anaitwa nani huyo? Gai, simuniachilie. Eh. Oh. Anaitwa nani? Sikubuki jina. Eh. Sikubuki jina. I command you to speak now. In the name of Jesus. Wewe ndio umesababisha anguke. Eh. Eh. Unaona? Eh. Alikuanga kazi. Eh. Akatoka. Akatoka. Sawa, na brother yake kwa nini afanyi kazi? Eh. Eh. Tulishika vitu zao. Eh. Wangekuanga na wameenda bali. Wangekuwa wameenda bali. Nini? Nini? Niachilieni. Eh. Niachilieni. Eh. Au gai. Eh. Oh my God. Au. Yeah. We. Aye. Nani ameshika vitu yake? Watu wako. Watu wako ni nani? Si wakumbuki. Eh. Nini? Lakini leo unajua umekamatwa. Nilikuja huko kwa nini? Nani alikuleta? Nani alikuleta? Oh gai. Oh gai. Jesus commands you to speak. Yes. Hebu fungua vitu zao sasa. Yes. Fungua vitu zao. Fungua. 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 Nimefungua. Fungua. Fungua kila kitu. Unaona kazi? Eh. Sasa. Eh. Watapata. Eh. Watapata sasa. Eh. Fungua. Ni wapi? Fungua kila kitu. Eh. Fungua kila kitu. Si nimefungua. Nani ameshika kazi ya mama yao? Eh. Eh.
Kazi ya mama yao nani ameshika? Watu wao. Eh. Kwenye babake anakuanga. Eh. Hao ni wachawi wengi. Eh. Ndio wameshika. Wanga wachawi. Eh. Ai. Lakini leo uganga na uchawi leo tumeuangusha chini. Hiyo madhabahu tumeing'oa na tumeivunja katika jina la Yesu. Eh. Eh, hao ndio wameshika kazi ya mama yao. Na brother zake. Eh. Sindio. Eh. Si nimekuambia. Haya, fukua. Sasa niende. Fukua kwanza. Fukua kila kitu. Nimefungua. Siri zote fukua. Nimefungua. Fukua zote. Si nimefungua. Siri zote fukua. Akiniachilie ni tafadhali. Siri zote ufungue. Si nimefungua. Eh. Eh. Umefungua. Eh. Kila kitu. Sindio. Eh, sasa fukua huyo mtoto. Gaya hata kuwa naanguka. Eh, toa hiyo nguvu za uchawi. Toa hiyo madhabahu. Toa katika jina la Yesu. Yeah. Toa kila kitu. Sasa. Eh. Atapata kazi. Yes. Ataenda Bali. Yes. Anapenda Mungu lakini. Eh. Aji ni huku. Mambo linileta huku. Ulinileta huku. Ai. Huku kuna shida gani? Gai mtu anachomeka. Eh. Eh. Sawa, chomeka. Gai. Chomeka. Please. Niachilie niende. Bow now. Eh? Bow now. Huh? Bow now. Ah, wengine hawataki kutoka. Wabie watoke wote. Tokeni. Wabie watoke wote. Waganga na wachawi. Tokeni. Wote watoke. Wabie watoke. Mko wangapi? Mko wangapi? Sisi tuko wengi. Toa wote. Unaona babake? Eh. Alikuwa anafanya kazi kampuni. Eh. Sasa pesa zake hakupewa. Eh. Nilichukua zote. Ulichukua zote? Nikafunga zote. Eh. Lakini sote na ulifunga wapi? Ulifunga wapi? Oh, manager. Eh. Hakumpea. Eh. Na yeye. Eh. Sababu nilimfunga. Eh. Akushinda nilia nazo. Oh, man. Sasa ni achiliani. Ulifunga pesa wapi? Kwa bank. Ulifunga kwa bank? Eh. Aya, hebu fukua hizo pesa, aitiwe sasa. Fukua sasa. Fukua. Nimefungua. Pesa za huyo mzee? Eh, nimefungua. Ulitumia nini kuzifunga? Hmm? Unaona? Eh. O watu wa huko kwa watakangia hii familia tajili. Saa tukaifunga. Eh. Wasijenge manyumba kumbwa. Eh. Wasiende Bali. Eh. Inachomeka. Inachomeka. Sawa, achilia pesa yao. Nimeachilia. Achilia maisha yao. Anguanga mlembo. Ambena Yesu. Kazi yake. Sasa nimeachilia. Umeachilia kila kitu? Kila kitu. Haya, ulitumia nini kuwaroga huko kwao? Watu huko kwao. Hebu toa hiyo uchawi kwa mchanga ya kwao. Toa! Nimeitoa. Toa! Nimeitoa. Toa yote. Nimeitoa. Umetoa za ngapi? Toa! Si nimeitoa. Haya. Hiyo uchawi yote uliweka irudi kwako. Wataenda Bali sasa. Watabarikiwa. Haya. Nimesalenda huku kwako. Eh. Moto. Una nini? Moto. Sawa, enda sasa. Niende. Leave now. Niende? Yes. Wacha niende. Enda. Sasa niende. Enda. Akisimniachilie niende. Nitachomeka tena. Nimeenda. Umeenda? Enda. Nimeenda. Toke die. In the mighty name of Jesus Christ. Kujeni. Simama msichana. Unaitwa nani? An. Unaitwa nani? Naitwa An. Wa? An. An. Oh, unaitwa An. Nini ilikwenda kusumbua An? Kugonjeka. Ni kugonjeka? Eh. Kuanguka.
Ovyo ovyo. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kunikomboa. Kwa kunikomboa. Na kuniweka huru. Na kuniweka huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Aya, au wengine inueni mikono mseme asante Yesu. Asante Yesu. Semeni asante Yesu. Asante Yesu. Amen.